Hii ni ndege ya Urusi ikiwa imebeba raia 60 kutoka katika taifa la Lebanon na tayari imetua katika jiji la Moscow, ambapo huu ulikuwa ni mpango wa rais wa Urusi pamoja na wizara ya mambo ya nje kwa kushirikiana na wizara ya ulinzi pale nchini Urusi kuhakikisha inawaondoa raia wake ambao wapo kule Israel, wapo kule Lebanon pamoja na maeneo mengine yaliyopo mashariki ya kati. Na hii ni baada ya Israel kufanya shambulizi katika eneo ambalo kuna kambi ya jeshi ya Urusi pale Syria, ambapo Urusi wamesema jambo lolote baya linaweza likatokea kuanzia sasa. Kwa hiyo tayari ndege hiyo ya kwanza ambayo imebeba raia 60 imeshawasili katika jiji la Moscow. Taarifa hiyo tutaendelea kuifuatilia zaidi ili tujue ni watu wengine wangapi ambao wataondolewa hapo kabla hiyo kauli ambayo imetolewa na Urusi haijafanyiwa kazi. Kwa hisani kubwa kabisa ya bwana Abu Gereji, ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza magari ambayo yameharibika kupaka rangi original, lakini pia kama gari lako limeharibika, bampa imekatika, yeye ana uwezo wa kutengeneza au kuunga mabampa hayo kwa kutumia flyba. Lakini pia kama unahitaji kuweza kufanya marekebisho ya aina yeyote ile kwenye gari lako, pengine unaliona gari lipo kama la zamani na unahitaji kuweza kulibadilisha rangi katika muonekano mzuri zaidi, basi mpigie simu bwana Abu Gereji kwa simu namba 0764043854. Anapatikana Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam, na bwana Abu Gereji analirudisha gari lako katika muonekano wa kisasa zaidi. Yani hata kama gari ilikuwa imechoka, basi yeye anairudisha inaonekana gari ni kama mpya zaidi. Kwa hiyo unaweza kumpigia bwana Abu Gereji kwenye namba hiyo ambayo nimewapeni. Sasa tuelekee kule mashariki ya kati, ambapo Irani imetuma ujumbe wa kuionya Marekani kwamba mashambulizi yoyote kutoka Israel yatakabiliwa na jibu lisilokuwa la kawaida kutoka pale Irani. Teheran imetuma barua kwa Washington kupitia Katari kwamba haitatumia tena kujizuia kwa upande mmoja linapokuja swala la Israel. Ujumbe huo umekuja wakati Jerusalem Magharibi ikitishia kufanya mashambulizi makali kwa kutumia msululu wa makombora kuelekea kule Irani, ambapo Teheran imeeleza kwamba italipiza kisasi vifo vya viongozi wa Hamas pamoja na Hezbollah ambao wamefia mikononi mwa Israel. Iran ilifahamisha Marekani kwamba awamu ya kujizuia kwa upande mmoja imemalizika kwa kuwa hilo lilishindwa kulinda mahitaji ya usalama wa taifa la Teheran. Teheran haitaki vita vya kikanda, lakini shambulio lolote la Israel litakabiliwa na jibu lisilo la kawaida ambalo ni pamoja na kulenga miundombinu ya Israel. Wakati huo huo, ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa umetoa taarifa kuziweka nchi nyingine katika notisi iwapo zitasaidia kufanya shambulio lolote lile la Israeli dhidi ya Iran. Wanasema jibu letu litaelekezwa kwa mvamizi pekee. Ikiwa nchi yoyote itatoa msaada kwa mvamizi, inapaswa pia kuzingatiwa kama mshirika na mlengo halali. Tutazishauri nchi kujiepusha kujiingiza katika mzozo kati ya utawala wa Israel na Irani na kujiweka mbali na mipango hiyo. Lakini bado tunaona Irani inasema haitaki kabisa kuona taifa lolote ambalo halihusiki moja kwa moja kwenye mgogoro na Iran linajiingiza, hasa kuisaidia Israel. Takribani makombora 200 aina ya ballistic na famu yalirushwa siku ya Jumanne jioni, ambapo kikosi cha ulinzi cha IDF kilisema kimefanikiwa kuwapiga risasi baadhi ya raia wa kule pamoja na wanajeshi wa kule Irani, jambo ambalo sio la kweli. Jumatano rais wa Irani Mossad Pezeshkian yeye alishutumu Israel kwa kusababisha ukosefu wa usalama na kueneza mgogoro katika eneo hilo, ambapo Teheran inapinga vibaya mno. Waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu yeye amesema atalipiza kisasi kutokana na utawala wa Ayatollah Khamenei, na amesema kwamba watahakikisha wanafanya mashambulizi makali katika taifa hilo la Irani. Kwa hiyo huko mambo bado ni magumu zaidi, kwa sababu tunaona kuna kila sababu za watu kuendelea kuparuana na kusumbuana zaidi, kama ambavyo mmesikia kauli ambazo zimetolewa na hao watu wa huko Irani.
Lakini taarifa nyingine ambazo zinagonga vichwa vya habari kwa hivi sasa ni pamoja na mashambulizi ambayo yameendelea kufanyika katika mitaa mbalimbali. Tumeona taarifa ambayo imetolewa na jeshi la anga la pale Israel, ambapo limesema ndege za kivita za jeshi la anga zimefanikiwa kushambulia kwa njia ambayo imefanikiwa idara ya 36 katika jengo la manispaa la Bin Jabal, ambapo magaidi kadhaa wa shirika la kigaidi la Hezbollah walikuwa wakiendesha shughuli zao hapo. Silaha nyingi ambazo zimetumiwa na shirika hilo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye jengo hilo. Kama sehemu ya shambulio hilo, magaidi wapatao 15 waliokuwa kwenye jengo hilo wameuawa. Shirika la kigaidi la Hezbollah linakiuka sheria za kimataifa likitumia vibaya taasisi za serikali na miundombinu ya kiraia na kutumia idadi ya watu kama ngao ya kibinadamu katika operations za kigaidi ili kuwadhuru askari wa IDF pamoja na raia wa jimbo la Israel. Hii ni kauli ambayo imetolewa na hao IDF. Ndege za kivita tunafahamu zilifanya shambulizi katika maeneo 200 ya magaidi wa Hezbollah katika eneo la Lebanon, zikiongozwa na kamandi ya kaskazini, na miongoni mwa malengo ambayo walikuwa wanayafanya ni pamoja na kushambulia majengo ya kijeshi, lakini pia kuwashambulia magaidi, maghala ya silaha, vituo vya uchunguzi pamoja na miundombinu ya kijeshi katika maeneo kadhaa. Pia ndege za kivita kwa kushirikiana na idara ya 98 zilifanikiwa kuwaua magaidi ambao walirusha makombora katika eneo la Ramim Ridge hiyo siku ya jana. Katika taarifa nyingine kubwa ambazo zinagonga headline ni kuhusiana na leo ndio unachomwa mwili wa Hassan Nasrallah pale katika taifa la Iran, ambapo kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei anatazamiwa kuongoza sala na kutoa hotuba ambayo inaweza kutoa mwanga juu ya mipango ya Jamhuri ya Kiislamu baada ya shambulio kubwa la makombora dhidi ya adui Israel. Mahubiri ya Ijumaa ambayo yatatolewa na Khamenei ni mahubiri ya kwanza katika takribani miaka 5, na yanakuja siku 3 kabla ya kumbukumbu ya mwaka mmoja wa vita vya Israel pamoja na Hamas huko Gaza, ambao vilichochewa na shambulio la kundi la Palestina ambayo linaungwa mkono na Iran tarehe 7 Oktoba. Sasa kiongozi mkuu ambaye ana mamlaka ya juu zaidi nchini Iran atawaongoza Waislamu katika sala kwenye msikiti wa Imam Khomeini Grand Mosque katikati mwa Tehran. Hii ni taarifa ambayo imetolewa. Na sala hiyo itaanza na sherehe za ukumbusho kwa ajili ya Hassan Nasrallah, kiongozi aliyeuawa wa harakati ya Hezbollah ambayo inaungwa mkono na Lebanon. Walinzi wa mapinduzi ya Iran ambao wanamunga mkono Khamenei wanasema mashambulio ya Jumanne ya makombora 200 ilikuwa ni kulipiza kisasi mauaji ya Israeli ya Nasrallah pamoja na kamanda wa walinzi Abbas Niforoshan katika shambulio la mwisho wa Septemba huko Beirut, na kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh huko Teheran mnamo mwezi Julai. Khamenei mara ya mwisho aliongoza sala ya Ijumaa Januari mwaka 2020 baada ya Iran kurusha makombora katika kambi ya jeshi la Marekani nchini Iraq, kujibu shambulio ambalo lilimuua kamanda maarufu wa walinzi wa mapinduzi aliyekuwa anafahamika kama Qasim Soleiman. Mjini Teheran Alhamis, umati wa watu walipeperusha bendera za Hezbollah na Iran na walikusanyika nje ya jengo la ubalozi wa zamani wa Marekani mjini Teheran na kushutumu uhalifu wa Israel katika ukanda wa Gaza na nchini Lebanon. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa. Khamenei alitangaza maombolezo hadharani nchini Iran kwa ajili ya Nasrallah, na Jumatano alisema kwamba kifo cha mkuu huyo wa Hezbollah sio jambo dogo. Ifahamike Hamas, Hezbollah na makundi mengine yenye silaha katika Mashariki ya Kati yamekuwa muhimili mkubwa sana wa kuipinga Israel pamoja na mshirika wake Marekani. Lakini shambulio la kombora la Iran ambalo ni la pili kuwahi kulenga Israel moja kwa moja lilikusudiwa kukabiliana na msururu wa vikwazo ambavyo walikumbana na Teheran pamoja na washirika wake. Iran imesema shambulio la wiki hii lilitekelezwa kwa kujilinda na kuonyesha kuhusu mashambulio ambayo wanaweza kawafanya dhidi ya Israel kama sehemu ya kulipiza kisasi. Jamhuri ya Kiislamu pia imeionya Marekani, ambaye ndiye mtoa hodoma mkuu wa Israel, dhidi ya kuingilia kati na kutishia watatoa jibu ambalo hawatakaa walisahau watu ambao wanaisupport Israel. Washington imesema Iran lazima ipate matokeo ambayo yanaweza kuratibiwa na maafisa wa Israel kwa ajili ya kurusha makombora hayo ya ballistic. Rais wa Marekani Joe Biden Alhamisi alisema kwamba mashambulizi ya Israel katika maeneo ya mafuta ya Iran yanatakiwa kupigwa marufuku.
Mwezi April, Tehran ilituma makombora na ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Israel kulipiza kisasi shambulio baya la Israel dhidi ya ubalozi mdogo wa Irani mjini Damascus. Hadi hivi sasa tunapozungumza ni kwamba Nasrallah ndiye kiongozi ambaye anatajwa kwamba kifo chake kimepokelewa katika muktadha tofauti kidogo, pamoja na masikitiko yote. Lakini baada tu ya kifo cha Hassan Nasrallah, unaambiwa takribani watoto wachanga ambao wamepewa jina la Hassan Nasrallah wanafikia 100 katika taifa hilo la Kiislamu, ambalo wamesajiliwa kwa jina la Nasrallah kulingana na wizara ya afya ya pale. Na huyu bwana Nasrallah alionekana kama moja kati ya wapinzani wakubwa sana dhidi ya ushawishi wa Israel na magharibi katika mataifa mengi ya Kiarabu. Zaidi ya hayo, waziri mkuu wa Iraq Mohammed Shia al-Sudan amemtaja Hassan Nasrallah kama shahidi kwenye njia ya watu wema. Wakati wa maombolezo ya siku tatu ya serikali, mikesha na maandamano yalifanyika nchi nzima kumwenzi kiongozi huyo wa Hezbollah, na kifo chake pia kilisababisha maandamano nchini Iraq, huku waandamanaji wakilaani vitendo vya Israel. Pia wametaja mauaji ya Nasrallah katika shambulio la anga la Israel kuwa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Lebanon Abdallah Bou Habib yeye alisema kwamba Nasrallah alikubali kusitishwa kwa mapigano kwa siku 21 na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu siku chache baada ya kuuawa katika shambulio la anga la Israel kule Beirut. Habib alisema spika wa bunge la Lebanon bwana Nabih Bel alishauriana na Hezbollah, tukawafahamisha wa Marekani na wa Faransa kuhusu kile kilichotokea, na walituambia kwamba bwana Netanyahu pia amekubaliana na taarifa ambayo ilitolewa na wote wawili, kwa maana ya Marekani pamoja na Faransa. Siku moja kabla ya kifo chake, taarifa ya pamoja kutoka mataifa kadhaa ikiwa ni pamoja na Marekani, EU na Saudi Arabia ilitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kwa siku 21 ili kuipa diplomasia nafasi. Hata hivyo, Netanyahu alikataa pendekezo hilo na kusema kuwa Israel itaendelea kuwalenga Hezbollah nchini Lebanon. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.